Hi guys, mambo vipi, karibuni tena kwenye channel yetu pendwa. Channel kwa ajili ya mishono, mishono mizuri sana, mishono ya vitambaa, mishono ya vitenge, mishono classic ya design mbalimbali ya kina dada. Karibu sana mpenzi mtazamaji wetu, mpenzi shabiki, kipenzi chetu wa It Is Halwa Style. Tunakutana tena kana wakati mwingine. Tafadhali subscribe kwenye channel yetu hii pendwa. Vile vile utabonyeza kengele itakayojitokeza baada ya kusubscribe ili kuwa kwanza kupata video mpya kila tunapoweka video mbalimbali za mishono na style tofauti tofauti nzuri na za kisasa. Tafadhali subscribe kujoin katika hii family ya warembo, mabeauty, wote wa mama wa mjini, wa dada wa mjini, wanaopenda kupendeza, wanafuatilia channel hii yetu ya It's Halwa Style ili kupata vitu bomba na classic kabisa vinavyoendana na wakati. Kila siku tunaweka vitu vipya. Tafadhali angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kupata vitu vizuri vya kisasa vinavyokwenda na wakati. Ukiangalia video mpaka mwisho ndio vile unavyopata nafasi ya kujipatia vitu vizuri sana bomba na classic design nzuri za kuvutia zinazokwenda na wakati. Hivyo wapenzi wangu, kama mnavyoona leo nimeleta magauni mazuri, design ni nzuri, mashallah, za kuvutia, zinazopendeza, zinazokwenda na wakati, zitakazokupa pia vile muonekano mzuri na wa kisasa. Vile vile zinakupa uhuru wa kwenda sehemu yoyote, mahali popote, na bado ukawa ukaonekana mtu wa kisasa na wa kupendeza zaidi. Hivyo wapenzi wangu, natumai mtaenjoy kuangalia video hii nzuri na pendwa. Video ya mishono mizuri sana sana sana. Natumai mtaenjoy, natumai kila mmoja wenu atapata mshono mzuri ambao utakampendezea yeye. Unavutia, mishono yote ni mizuri, mashallah, mizuri sana. Inavutia na ni mishono ya kisasa, ya heshima. Unaweza kuvaa na kwenda mahali popote, mishono ni mizuri sana sana sana. Hivyo wapenzi wangu, ukiangalia video mwanzo mpaka mwisho ndivyo utakavyoweza kupata kitu kizuri, kilicho bora, cha kuvutia zaidi na ukawa wa kisasa zaidi. Mishono yetu pendwa tunaweka hapa kila siku. Tunatumai mnaenjoy kuangalia na tunashukuru kwa support yenu mnayotupa kila siku. Kila tunapoweka video mpya, mnaangalia, video ni nzuri sana, natumai mnaenjoy. Vile vile kwa maoni au ushauri unaohusiana na vitu mbalimbali vinavyohusiana na mishono classic kama hii, tafadhali tupia comment yako hapo chini. Weka comment yako inahusiana na vitu vizuri kama hivi. Share na wengine pia waweze kuona design hizi nzuri na classic zinazokwenda na wakati. Tunatumai umeenjoy kuangalia video hii na video nyingine tofauti tofauti zinazohusiana na mishono. Please, please guys, tafadhali subscribe, subscribe. Ndipo utakapopata kila tunapoweka video mpya na nzuri. Subscribe, vile vile tupia comment yako hapo chini, mpenzi shabiki wa It Is Halwa Style. Tunawapenda sana, tukutane tena baadaye kwenye video zingine tofauti tofauti nzuri za mishono inayokwenda na wakati. Asanteni, bye.